mzuri sana kwenda kuhasa. Mwataka kuona? Mimi mkiniona mtosheki. Mwataka kule. Aya, napia na microphone, tafutia kiti. Anti Wadera. Aya, naja. Aya, jamani, nataka kupeana kipaza sauti kwa hii shughuli. Oyo, oyo, oyo. Yeah, kama umeona nimeketi naye hapa, ndio huo mbembo wangu, tunamwambia shughuli yako hasa. Hebu salimia kamera kidogo. Hi. Nafurahia kuwa hapa. Thank you. Kwa sababu ni mapenzi ya Bwana kwamba ilimpendeza siku ya leo sote tulio hapa tukaweze kushuhudia sherehe hii kuu ya watoto hawa wetu wawili tukiwabariki. Kwa hivyo jisikieni huru na nashukuru kwa msururu huu wa wapendwa ambao wamesimama hapa mbele. Hii inaashiria kwamba kuna baraka nyingi sana ambazo watoto hawa wameandaliwa. Lakini hata ninyi mlio huko msijione kwamba nanyi hamtoi baraka. Kuja kwenu kumetoa na kumekuwa kwa baraka kubwa sana kwa watoto hawa. Kwa hivyo tunaponena maneno haya ya wasia, maneno haya ya baraka, nanyi basi mnajumuika pamoja katika kukubali kwamba baraka hizo ziwafanyie nini? Ziwabariki, ziwafikie. Amen. Amina. So mimi ninayo machache ya kuwanenea watoto hawa. Ni watoto ambao wamekuwa katika hali nzuri kwa namna ya wao kujiheshimisha. Ndiposa siku ya leo imekuwa dhahiri. Mchana wangu tu. Kiswahili yake sijui. Kwa hivyo ikitokelezea laki kwetu, laki zungu, haya ni baraka zinazidi kutimia. So napenda kusema kwamba ni watoto ninyi ambao mmebarikiwa. Ndiposa Mungu imempendeza kwamba mambo haya yakawe. Na mimi ningependa kusema machache haya kwamba mnaenda kuanza maisha yenu, yani yako wewe mzazangu Sila na mwanangu Lorin, kwamba mnaenda kuanza maisha yenu, si ya watu. Kwa hivyo hata ingawaje kunao watu ambao watakuwa miongoni mwenu kuwasaidia, lakini cha msingi ni mjue kwamba ninyi mnaenda kuanza maisha yenu. Labda itakuwa ni kwamba kama inavyoonekana mchezangu Sila umeingia hapa, na wewe Sila utakuja umtoe huyu msichana Lorin Kadzo na umuongoze kwenu. Sasa muongozo huo hautakomea huo wa kumtoa hapa na kumpeleka kwenu. Muongozo huo ndio muongozo wa maisha umeanza. Kwa hivyo Lorin, ukapate kujua kwamba jinsi hii ambavyo imedhihirika na kuonekana mbele ya umati mkuu huu, atakavyo kuchukua hapa na kukuongoza kukupeleka kwa ule mji wake, sio mji wao, mji wake, ndivyo hivyo yeye amekuwa pia kiongozi katika maisha yako, na hivyo inastahili umheshimu. Kumheshimu ni neno ambalo tunalisema kwa maneno, lakini kwako likawe kwa vitendo. Hapo ndio hizi baraka zote ambazo tunazitaja zitaendelea kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hii ni neema kuu ambayo tunashukuru Mungu kwayo, kwamba ushindi umeanza leo na umehakikishika. Mwanangu nawe Sila, umebarikiwa sana kupata msichana mzuri kama huyu Lorin, kama unavyomuona. Kwa hivyo hilo ni jukumu kubwa la accountability.
na responsibility. Maneno hayo mawili ukayatie manani katika wewe kuishi na mkeo huyu ambayo utaozwa rasmi hapo kesho. Kwa hivyo katika kumpenda na kumtunza, narudia, isiwe kwa maneno lakini zaidi iwe kwa vitendo. Wacha hata neno kama ni baya limekutuluka, liwe limekutuluka, lakini kitendo kibaya kisikutuluke. Umenisikia? Amen. Na hivyo mtapata ushindi mkubwa maishani mwenu. Katika vitendo mawazo yenu yatashikana. Katika vitendo mienendo yenu itashikana. Katika vitendo makubaliano yenu yataweza kuzalisha matunda mazuri ambayo yatakuwa ya manufaa kwenu na wote walio karibu nanyi. Nikasema kwamba ni mji wenu mnaanza kwa sababu gani? Kwa sababu labda kama unavyojua wewe mzee zangu, Lorin amekuwa akiishi na wazazi wake hapa. Na sisi wazazi wake tumekuwa tukimfanyia kila kitu. Lakini kuanzia kesho hatakuwa anaishi hapa. Kwa hivyo kunaye yale mambo ambayo amekuwa akifanyiwa na wazazi wake, sasa atakutegemea wewe pahali pakubwa. Responsibility imeanzia hapo. Accountability imeanzia hapo. Na wewe pia kule huende ikawa umekuwa ukiishi katika boma la yule babako na pamoja na mamako, na umekuwa ukifanyiwa mambo. Lakini kuanzia kesho sasa wewe ni ujue kwamba utakuwa wewe una mchi. Accountability na responsibility imeanzia hapo. Napenda kutoa mfano huu kwa kama neno la mwisho nikimalizia. Labda Lorin mekuwa kwamba ukiona mzazi ametoka na menda ameleta chakula, unakula kama ndege anavyopewa, na chakula hicho kawaida huwa ni sawa, ana meza. Same mzee zangu Silas, imekuwa kwamba labda mzazi wako akitoka akienda kutafuta analeta chakula, na kila chakula kikileta kiko sawa, unakula. Lakini hujui kumbe yule mzazi kitambo kile chakula kiwe sawa kilete, ameenda akaona kwanza, akafikiria ni chakula, alipokidona ndio akuletee, kumbe ikawa ni jiwe. Akaumia mdomo tena mpaka mwisho akapata chakula akakichukua. Akikuletea wewe hakwambia nimedona mawe mara mbili ndio kapata kichakula. Na wewe hutajua, wewe utapanua mdomo ule chakula cha ukweli. Sasa nanyi imefika wakati wenu wa kudona mawe. Labda uende utafute uone hiki ndicho ukose. Hivyo ndivyo maisha iko na ndivyo mtakuwa mnakuwa. Mnasikia wanangu? Kwa hivyo mjue ya kuwa sasa mmeingia katika nafasi nzuri ya nini nyanyi kufanya misingi ya jamii. Na tunawabarikisha kwa maneno hayo kutoka kwa moyo wangu, kwa sababu nimehusika katika maisha yenu na nimeona ni watu wazuri, na napenda uzuri huo watoto wangu uzidi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno hayo machache nawabarikisha na yakatimie kwa utukufu wa Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Mbarikiwe. Haleluya. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Tamiminda nena manji, kigiriama, manji, kizomba, kizungu kikizanda kine. Amizi, similan. Isimila. Mazo, mai kandeze, nagashuke. Amen. Mimi na amini na shukuru mlungu sana siku ya rero. Nukalana henda kuona kwa atu, bana hasa. Simanyire na amini siku mwenga ndapewa nafasi. Nikalenda dima na amini hasa. Na mshukuru mlungu sana. Sikwamba ni muzo. Si kwamba ni mjazi muzo sana, lakini ni neema ya Mungu. Amina. Na kwa sababu ya tendo hilo, Lorin, umevumilia, umekuwa msikivu. Nikikwambia hapa usiende, huendi. Umenifurahisha moyo wangu. Umenifurahisha moyo sana. Ndio maana siku ya leo niko radi kukubariki. Na kuhasa mbele za tosini ya
mbele za Mungu. Kazi ndoa ni kitu kizuri. Kama mambo yanaenda vizuri, utaifurahia. Lakini ndoa inaweza kuwa ngumu kama mambo hayaendi vizuri. Sasa mimi, kwa sababu nataka nikubariki ukaone mazuri, na mimi nimekuwa katika ndoa, nataka nikwambie wale kuna kona, wale kuna shimo, ili ukaziepuke. Nami nataka kukwambia mambo mawili. Sitasema mengi sana kwa sababu kila siku jioni mkiwa hapa tunafanya kikao na ninawapa mawaidha. So katika miaka yako 25 nimekuambia mengi. Nakwambia haya machache leo mbele za halaiki hii, lakini haimaanishi kwamba I'm not available for further consultation. Ndoa lazima ujue ilianzia wapi. Ndoa hujengwa kwa upendo. Tazama Sila. So unampenda Kazi? Kazi, nataka ukonfirm unampenda Sila. Kweli kabisa. Upendo kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo chanzo cha ndoa ni Mungu mwenyewe. Ndiye alianzisha ndoa hapo ulimwenguni. Ukitaka ndoa yako isimame, muhusishe Mungu. Jambo la kwanza. Si rafiki yako. Hata hao best couple wako. First consult God. Atakupa ushauri wa kweli. Katika maamuzi yako, muulize Mungu. In your choices, muulize Mungu. Mnapoketi hata kuamua tufanye hivi na hivi, je, linalingana na mapenzi ya Mungu? Mkienenda hivyo, Mungu ataridhishwa na nini? Na baraka zitajaa kwa nyumba yenu, mtakosa mahali pa kuzieka. Nyumba yenu itajulikana nyumba ya baraka. Mulungu nde mwanzo wa ushindi wose. Nde mwanzo wa kuimisha ndoa. Lakini utakapomwacha Mungu nje, ndio hapo shida huanza. Because umetoka kutoka kwa chanzo cha ndoa, unaingia kwa mambo yako, sasa huna ushauri, huna support. Jambo la pili. Nataka ujue mwanangu, wewe ni nani katika uhusiano huu wa mke na mume? Wewe ni nani katika familia ile ya mzee Ngoma ambao unaenda kuanzia kesho? Msaidizi ni kama shingo. Sila takuwa ni kichwa chako. So kichwa kina macho. Unayaona? Ako na mawili, sio? Ako na masikio mangapi? Na mdomo. Mhm. Ni vile unavyoviona, lakini kuna vitu vingine viko ndani ambavyo vinaweza kuwa affected na ehe. Kichwa ndicho kinapeana mwelekeo, sivyo? Kinapeana mwelekeo. Mwanangu wewe ni shingo. Shingo kiwa stiff, kichwa hakitazonga. Kisoki na wala kilo leku. We singo namba sinda lola kuku. Minda kani. Inda hemuka yo singo. Choki ito na chukida kwa takulumu. Mana ana desire kuangalia kule. Lakini wewe umedinda na same plan. Nataka ukawe mtiifu. Jinsi ambapo umekuwa mtiifu hapa. Mta mzima. Sinda mbukusikira oro na zunga zunga mwanangu. Kala oro manani fita. Lakini mimi sijasikia kazi wameonekana huku, wameonekana kule. Nipoanza kusikia sikia ni huyu mzee. Kwa hivyo naendelee kuwa hivi. Mheshimu mmeo, maana ni kichwa cha hiyo ndoa. Jinsi Mungu ambavyo ni kichwa cha kanisa, na wewe ni mtu wa kanisa, mheshimu. Kichwa mara nyingine uchanganyikiwa. Lakini kichanganyikiwa huo unamfanya nini? Unamcorrect. Mna correctiana kwa upendo.
Sila. Umepewa majukumu makubwa. Leading a family is not easy. Napata mwanzo siku hizi watu wanafanya nini? Wanaume upenda kukimbia. I don't want to hear that from you. Mambo ikiwa moto, kaa ndani. Ikiwa cool, stay cool. Sawa sawa. We're not going to cheat here. That marriage is a bed of roses, it's not. And that's why you're two different people. Huyo amelelewa na misingi miwili. Nasikia? Amelelewa na tabia ya Kimjikenda, kuna tabia za kule kwingine. Wewe nao umelelewa na za Kichuni. These are different. Sawa sawa. So mnapokuja pamoja, kitambo mwanze kushikana, lazima kunakuwa na sukosuru. Na utacheka. Utaanza kuchekwa wewe, ndio achekwe huyu. Utachekwa wewe ambao umeshindwa na nyumba yako. Kwa hivyo unakaa ndani. When there is fire in the house, stay in. When it's good, praise God. Kazi. Nimesema Sila ni kichwa. Mpe nafasi awe kichwa. Because ukitaka kuwa kichwa, you will be frustrated. The neck cannot perform the function of the head. Okay? Utapata frustration. Frustrations, wacha zidil kule, zikifika kwako zimepungua. Sawa? Aya. Kichwa hicho hicho kina mdomo. Wazungu wanasema the way to a man's heart is through the stomach, but inapitia hapa, si ndio? Through the stomach. Na kujua mpishi mzuri. Naona huyu baada ya muda kidogo atabadilika badilika huyu. Najua mpishi mzuri, lakini hata ukipika chakula kizuri kama hujakisavu na upendo, hakiliki. Let love be your garnishing pale mezani. Sawa? Na si kwake peke yake, kwa wale pia utakuta kwa nyumba. Thirdly, your role in the family. Sasa utakuwa na wazazi wanne, baba wawili na mama wawili. When I was here, I was getting every attention from you. Unaenda kule. Sitaki mwekee mipaka huyu. Akitaka kuja kunisalimia, aje kunisalimia. Akitaka kuniletea zawadi, aniletee. Na wewe pia, sitaki uwe mwenye kupendelea. Chenye utanifanyia, mfanyie mama Kesili. Na mimi nikisikia unamfanyia zaidi kule, na mimi sitasikia vizuri. So balance. Let us feel loved. Because sisi wote tumeweka mchango sawa kuwalea nyinyi wote. Sawa sawa. Usiwe na mwenye kupendelewa na mwenye kuonekana hafai. Hivyo hivyo kwa mpaka kwa ndugu zako. Kuwa mwenye kukaribisha watu kwa nyumba yako. Of course you'll have your principles, watu wasikutawale, lakini kuwa mwenye ukarimu na mwenye kukaribisha vizuri. Nao utapata baraka. Nafikiri unakumbuka ile story ya mama aliyekuwa mjane na Elia akaenda akataka ile posho ya mwisho na akapewa. Did she run dry? Yes. But do not be foolish. Ya kwamba hata imebaki hiyo hiyo na hata ujui itatoka yeye tena uitoe, manake mamangu alisema be wise. Be wise. Mr. Silas. Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, naye anapata kibali kutoka kwa Mungu. Umepata kazi. Tayari wewe una kibali mbele za Mungu. Hata usiku wa leo baada ya baraka hizi, ukienda kumwambia Mungu lolote, utapata. Kwa sababu ya kibali. Lakini usipofushwe na kifungu hiki cha kwamba umpata kibali. Kuna Malaki 2 pale 15 inasema usimfanyie hiana mke wa ujana wako. Maana ukifanya hivyo, hata zala zako Mungu
takabari. Utaomba, utafunga. Lakini as long as huyu mke wa ujana wako, najua ndio wa kwanza. Ama kuna mwingine alikuwa. Ni huyu. So huyu ndiye mke wa ujana wako. Ukimfanyia hiana zina, it will not go well with you. Because it is a provision mwenye Mungu alisema. So kama baba alivyosema, unaweza kuwa mkali wa maneno lakini si mkali wa vite. Hebu muangalie mwanzo. Angalie Sila. Hana alama yoyote ya makovu huyo eh? But nimesema ni mtifu. Si kwamba alikuwa si hakosei, alikuwa anakosea. But una correct kwa upendo. Tafadhali, kitu senzi kusikira. Sila kupiga mwanangu kabisa kabisa. Ana akili hiyo kumwambia ndasikira. Sawa. Na tena umwambie kwa upole. Kumkaripia, unajua it's natural. Someone will go defensive, okay? Nenda kwa upole. Hapa Lorina au umenikosea. Sio utakuwa unamhitaji. Utakumuita hani, sio nini haya. Hivyo vitu vyenu hivi. Unamwambia hayo. Amekosa kweli lakini do not miss to call her those sweet words. Huyu baba hapa wana nita sweetie. Akinita hivi kama amenikosea. Mimi na laini. Lakini akija direct anajua huyu. Naweza toa ushuhuda. Naye huwa ako wise, hawezi fanya hivyo alijaribu akaona. So, don't dare. Have that sweet word always. Amekosa hiyo. Ako sawa hiyo. Upendo wako usichakae. Vile ambavyo umempenda hivi. Naamba ufungirwe kuhuko mtezango la haabe wiki nzima bona zaukiza u. Unazaukiza u. Sasa hiyo hamu ya kuwa na Lorini ambayo ilikuwa inakuleta hapa kila siku. Uwe nayo ukiwa kokote kule ujue na mke nyumbani naye ni Lorini. So ukambaga nyumbani haa. Wewe ende uwe kuyani usiku. Isha binakaba oja usiku. Uendeka mare siku ya kwanza ya hiri ya hau. No ishindwe. Upendo wako usichakae juu ya kazi. Pia wewe nawe. Ndoa ni kufanya bidii. It's hard work. Sometimes it is hard ku accept mtu ambaye unamwona huyu naye ana vitabia vingine hata siwezi kunena. No, never say that. Ulimpenda mvumilie. Ukipendana naye utavumilia nini? Miba yako. Wewe kuhiki sawa wewe. Boss and I know. Opposite. Ha? So mpenda neni, you're not perfect, sindiyo? Hata kuvumilia mapungufu yako, kwenye utaweza kurekebisha, utarekebisha. You're also not perfect. Lazima umvumilie mapungufu yake. Mkamilifu ni Mungu peke yake. Sawa sawa. Hai. Kazo ana karakta moja ambao naipenda. She's aggressive. She's very aggressive. Not aggressive in fighting, but aggressive in pursuing what she wants. Hmm? Na ninaamini mtakuwa mnashauriana. Akiwa amesema anataka kwenda kufanya PhD, Sila, do not be a stumbling block. Kusema utasoma. Don't. Ukipatia uhuru huu ya ku explore, utafurahia wewe. Manake kila atakacholeta mwenye kufaidi ni Proverbs, that Proverbs woman, nasemaje? Mwanamke anarauka, anaenda tafuta vitu vizuri vizuri, lakini sifa inaenda kwa nani? Kwa mume. Kwa hivyo ukimfungia huyu, utakuwa ni kama umejifungia mwenye? Mimi sijui sifa zako, kusikia sasa. Lakini huyu, mpe nafasi, utaenjoy. Nataka umpende unconditionally. Hata kama ndugu zako wanaweza kusema hawataki bibi yako, it's upon you to continue sticking by her. Si ati wewe nawe ugang up against her, ugang up na familia yako. Utakuwa umekana upendo wako. Na ukikana upendo matokeo ni nini? Mimi nataka kuombea baraka ndani ya nyumba yenu. Baraka ya kwanza ni watoto. Watoto wengi wazuri.
So kazo wacha kula kidonge, manake nataka watoto wengi. Nataka wajukuu wengi. Hmm? Na watoto hawa ninapenda walelewe na baba na mama. Sitakusikia kimeumana. Yule ameenda kule na yule ameenda kule. No. Nyi bado mtakuwa ni watoto wetu, sawa? We we'll still have that parental guidance to you. Kwa hivyo akizaliwa kitu anani wafumbi na akai huko kwa fumbi. Na wewe ukai huko huko. Na wewe lazima usimamie nyumba yako. Nimesema even when there is fire in the heart, you stay in. Nisisikie basi Sila, nimemwambia school fees hapa ukatoroka. Sila. I don't want to hear that. Because as the head of the family, you have responsibilities. Hmm? Una heshima yako, lakini pia una obligations. Usizikimbie, huyu atakusaidia, akiona unalemewa. Lakini si ukae, wasile mikono hivi na. No, hiyo nyumba itakuwa haendi vizuri. Mimi sitakuwa radhi, sawa? I want to see you act real as the head of the family. Nikija kuwatembelea, wacha nione headship yako. Mnapokuwa pamoja, kuna mambo ya siri ndani ya nyumba yenu. Ndoa nyingi zinaweza kuwa na changamoto, lakini wakitoka wanacheka. Lakini si yenu uka changamoto kadogo mbili ya mtamzimo shaji uwasitaki kusikia hivi. Handle your matters. Handle your matters. Na handle them well and conclusively. Why was there a big case in it? Kazo hiti, kazo hiti. I said, in the forming stages, you have challenges, handle them. Mnavumiliana, mpaka mwisho mtatengeneza line. Sema, okay, this is our best fit. And you hope by that. Haya, mimi bena mboyera. Kikiki nukinama naye, ihama. Kazo, kuza mkuhonda uwe angufyari. Kwa sababu, kwa una mihambo, siyo. Lakini kinama nae, kinama ukiona mzu na kimu mana manya hana wanya. Manya hana noni? Hana kosho. Hana hondwa. Sasa kuhondwa, mekula vile romi mie. Mimi na hendani muhasi, ana. Na hendani muhasi? Hasa. Nyumba ya kwenu isikose wari. Kula vileno. Kwa sababu ya baraka sisi ndizo nasirichira kwenu. Musikose wari. Mungo yacho upate. Mubishaho kufungulirwe. Nyumba hiyo na ikale na teko. Mukagwirane, koka dede ka dede haha. Beka enderele hukiza fuone vizo. Ndonda kala na nguvu ya kuzala Musa kukochoni. Elakana zasike na mbazoi, kamutano ona kuku. Muna sikiva. Nankisika mbazoi, toka zahano, undakala ona rahaya. Undakala ona rinoleni rini. Haa, tutaki. Kwebo nakupawe na amani, nami napenda kuwabariki kwa jina la baba na mwana na roho mtakatifu. Amen. Hai. Nani Ni hoshoka hakikalaha na moho na usizime kuzima na usizime hakikalaha na shari haya na yuke kimwia na kisiki kanda mwia na kisiki na vikale kanda kuzima na kuzizime mkiraho na kale na dhebi nyuma yenu kale na dhebi nani mtumba pase siku zenu zosini mzungu na uhambale hayo kumanyoza hambala. Amen. Maana metulinda mpaka mekukulisha siku ya leo na wakati huu. Wosia wachungaji nafikiriwa kuna kaswali lakini utanijibu baadaye ya kwamba zile sherehe za harusi zenye nimeenda mimi huwa naona msichana ndiye anahaswa. Sijasikia wavulana wakihaswa. Sijui ni huwa sijaenda harusi hiyo ndio maana wavulana nahaswa sijui lakini wasichana ndio wanahaswa.
Hai, wata niambia wachungaji. Lorraine, tunayo mengi ya kuongea kuhusu. Kwa wakati ita labda mnaweza kesha, lakini kwa sababu ya muda, wacha tu nikwambia kwamba uende ukawe mke ambaye atakuwa anasikiza maneno ya mumewe. Uende ukapende ile jamii ambayo unaiendea kuanzia kesho. Kuna maneno matatu ambayo kesho utayasema. Kiapo. Yo, yes I do. Yes I do, maneno matatu tu. Lakini kumbuka maneno matatu hayo yana gharama ya maisha yako yote. Lazima uyafatilizie kulingana na vile ulivyo hapa mbele ya watu hapo kesho. Kwa hivyo mimi ningeomba tu uende ukawe mke ambaye utakuwa unatii. Uende ukawe msichana mzuri, ukawe mfano, peleka mfano mpaka wale wa kule upande wa pili uende wakaulize kama wanaweza pata mwingine upande huu. Naamini utatupelekea sifa nzuri. Bamkwe. Sina. Mechukua kazi. Kazo ni mamangu mzazi. Na kina kazo ni wengi. Kwa sababu umechukua mamangu mzazi, bamkwe. Mamake amesema hapo. Hataki kusikia kwamba mmeongea na hamkuelewana. Changamoto zile ambazo zitainuka, ninaomba tu muende mkazikabili na mkaweze kuzipita ili maisha yakaweze kuendelea. Mnaanza maisha kuanzia kesho, maisha mapya. Wako wazee hapa ambao wamezeeka ndani ya ndoa. Mkiwauliza watawaambia maisha ya ndoa ni safari. Kisha safari ndefu. Mungu akiwajalia miaka 100 na nimesikia kuna mmoja yule ana miaka 25. Sasa kama Mungu atakupa bonus uishi miaka 100, ndani ya miaka 75 ishi vizuri kwenye lile boma ambalo utakuwa mama. Ishi vizuri. Mwisho ningependa tu kuambia baba mkwe ya kwamba dadangu amesema msichana wetu hana kovu. Na ni kweli hana kovu. Baba mko pia nimejaribu kumuangalia, nikamona pia naye hana kovu. Ndiyo. Hivyo basi, muende mkatunzane. Mambo ya kuambiwa umepelekwa kwa mahakama ya watoto, sijui GBV, imeenda sijui vipi, watu wamepigana, wamekwaruza, mmemwagiana maji ya moto. Tafadhalini, karibuni kuzihandle zile challenges zenye mtakuwa mnapitia kwa uzuri. Mkiona inawazidi, wazazi bado wako, wazee bado wako, mambo utangulize Mungu. Lakini ukiona Mungu anakawia, enda kwa Mungu wako wa pili. Sikuliomba kuna Mungu wa pili. Yule wa kwanza kama anakawia, unaendea kwa wa pili. Wa pili atoa jibu hapo kwa hapo. Waende kwa wazazi. Na ninaamini mtapata suluhisho na mtaishi vizuri. Nampa mume uwe kwanzia leo mpaka machero upate kumongoza. Na ninakumba kukala nega la mara nguru yatu. Na ninampa muzi uwe kwanzia machero. Achifika kwa muzi ni yakaishi kutoto kusikizenye muzi. Kusikiza wifi zema meye vyala, paka babaye vyala. Aishi tototo kusudi, ni chenjira haho mimi. Nikale sinda kuinua, ni natekerua. Ala hii achika yudharau, mimi ninda kuinua, achikala lenjira haho. Nasenzi kuinua, na mala natekerwe. Babi vyo meirimaha huka guna kwa mbira mwanangu ukasikire. Na we mtetangu, mwanangu ni mufyala muto. Bada yokana uvya la muzo, mudamu kakalango machila siku wakabigba. Uya yugomba, na mimi ninagomba. Mudamu kakalango machila siku wakabigba. Na wira wekalo nembwa, na mimi na mininaunenga.
parivyo manje na machache Wana sifiwe. Amen. Kwa majina wananiita Joyce Otonyo. Niokoka Kristo ni Bwana. Mimi ni shangazi wa Mwapea Lorin. Hivyo ninamshukuru Mungu kwa kunileta mahali hapa. Kila ambacho nitarudia ya mama yamesemwa. Kila ambacho ningetaka watoto wangu mfanye ni kwamba kwa sababu mimi wote ni watu ambao mnatafuta. Kila ambacho mtatafuta mnatakiwa kwamba mkaweze kuwa waaminifu, mlete kwa meza. Muone ni kitu gani, mseme kwamba tutafanya nini katika kitu chetu hiki tumefanya. Pia katika maisha wakati mwingine labda umeona ameenda juu Lorin shuka chini. Kwa sababu ukiwa na hasira nyinyi wote hakuna suluhu ambayo itapatikana. Lakini ambacho ningeomba sana neno la Mungu linasema ya kwamba ukitaka hekima hebu mche Bwana. Ninataka kwamba mkaweze kumcha Mungu na Mungu ataweza kuwatendea yote ukiwa ndani yake. Bwana Amen. Asante sana. Habujambo watoto. Alizaliwa na mwanangu mzuri Jumba Sanjua. Mwana, mtu wangu niko huyo unaitwa Kazo. Wewe unaitwa Kazo. Eh? Bibi yangu ni Kazo. Kazo ndio huyo. Na mwana sokongea. Kama mimi sikushirikiana na wewe. Ndio leo mako hapa nitoka. Mimi na huyo ndio tumeshikiana, tumeshikiana. Kwa yule. Yule akakuzaa wewe. Wewe Kazo. Mtu wangu kwa nyang'anya bibi yangu, mjukuu wangu huyo. Unasikia? Wewe mvulana, mjukuu. Tunachukua mjukuu wangu. Ni mimi nimeshukuru sita sasa mimi ndio niko katika kijiji cha mimi mtizama mimi kutoka pale bwana uko huko pale mimi nakutizama tu kuona kwa sababu niko ndani nilikuwa na dada wewe nitakuona kweli bado kijana bado sawa kabisa mimi ninapenda niende mkakae alizuri mwelekeane vizuri nikijadili. Haya, sasa nitakuwa naona sasa hapo nitofika. Nitakufanyia mzee. Haya, mimi nitakuwa kunisubiri nini? Wewe mjuko wangu, nasikia waende. Nikija hivyo kusalimia huo ni heshima nzuri. Tabii nitaonekana nachagua kwa hali nzuri. Kwa sababu naelewana na huyo. Ukiwa na roho mbaya, mimi nikiangua nikiambiwa mimi naingia pale raja natafuta kula tu, atakuja kwa mjukuu wake atafuta kula tu. Na si vizuri, lakini pia wewe una heshima mzee wako, vijana yako, bibi ya na ndugu zako, heshima nzuri na watu wako na waheshimiwa. Ukiwa wewe una roho mbaya, watu wako hawezi kuheshimiwa. Nasikia mjukuu wako anasema mimi nitasema ninajua mimi niweza kwa hivyo sasa mnenge yangu ni machache, tunataka mwende utengeneze maisha yenu kwa hali nzuri. Maana akitoka wewe kutoka na wewe akija na mbili na tatu na hiyo haya tunatengeneza maisha yenu. Ya Lorene na Sila, nasi tunamshukuru. Sila, nisikilize vizuri, nitakwambia maneno maybe mawili ama matatu. Na siwezi kukuambia agria manamba sidima kukwadha kila kitu siku ya leo. Lakini kama neno maeri ama mahauka nakusaidia ukale mulume muzo kwa Kazo. Ra kwanza, I want you to be confident enough from today. Amen. That beautiful lady you are seeing there has seen no other man other than yourself. That should
give you confidence of what kind of a lady she is. Unanisikiliza vizuri sana. I want you to count yourself a lucky man. God has granted you what is best for you. Alright? Wewe umepitia, umeona wasichana wengi. Lakini, katika hisia zako, na vile Mungu amekuelekeza, ukaona Kazo ni bora kuliko all the others. Likewise, Kazo pia aliona the same. Now, that should give you confidence going forward. La pili, wazazi wenu wamezungumza maneno mazuri na mazito katika kuwaelekeza nini. Leo, lakini mumepewa mawaidha to start you off. Nitakwambia kitu kimoja sila. Na pengine ni baadhi ya siri za longevity of a marriage. The first thing is kuomba Mungu awape maisha marefu. That is ingredient number one. Because you have to be together, good and healthy. Number two, you will need to be open to each other. As simple as that. Ilo neno linasema openness means a lot. Ukiwa unasikia kitu mbaya, never hide it from the other. The nearest person to you in this relationship is God. Sasa basi, nitakwambia siri moja mjukuu wangu. Technology. Katika studies ambazo zinafanywa ulimwengu huu, one of the biggest impediments to longevity in marriage is technology. And I'll tell you why. Unaona hivi visimu hivi, vinaitwa virununu hivi. Hivi virununu hivi. My wife is here, anaweza kukubaliana na mimi. I've stayed with her for almost 30 years now. Small differences, but good to go. Hata ukimwona saa hii, wewe unaona ni mchanga mchanga, because nothing much really. We are good to go. Mimi nami, vishida vyangu kidogo kidogo, wewe mbona leo umekuja kuchelewa kidogo, nilikuwa naangalia mpira. Mbona huku nipigia simu? Pole, pole mke wangu. Don't hesitate to say sorry to this woman. Unasikia sila? Maneno madogo yao nakwambia, but yatakufanya marriage yako iwe mzuri. Sasa hivi virununu nimesema hivyo kwa nini? Respect each other's privacy, to be honest. And I'll say this many times because that's what exactly it is. Respect each other's privacy. Kazo usiende hatu chukura chukura hapo sijui usila amepigiwa simu na nani. You are killing yourself. Don't go there. Sila, the same. Respect your wife. Nimekuambia ameona wengi lakini amechegua wewe. That should give you confidence. Pana kuenda kwa hii kirununu kuangalia tinana amepiga simu. It doesn't make sense. Nikimalizia, don't hesitate. Both of you, in case of an issue, kumbukeni, kuna babu, hey, betewe babu usikuile yule, adikuame, let me speak to him. Give me a call, send me a message. We will talk. Mumeambiwa, wekeni Mungu, tembeeni na Mungu katika safari yenu, hii ya ndoa yenu. Na sisi tunawatakia baraka. Mungu awabariki, wazazi wamesema, tunataka wajukuu. Na wao wajukuu wazuri, Mungu awabariki. La mwisho, sila. Steal. Don't ever steal kwa kumpendeza huyu. Don't. Na nitakwambia ni kwa sababu tunataka wajukuu ambao watakuwa wamebarikiwa na Mungu. Because ukienda kule nje useme wacha nichukue hii ili kwa sababu kazi wasikie raha, you are destroying your family. Itakuja tu mzuri saa ile, oh blab, and kazo, by the way, don't hesitate. Ukiona kitu huyo ameleta shilingi milioni mbili kwa nyumba, uliza pesa sila imetoka.
mutaleta baraka ndani ya nyumba yenu na watoto wenu watabarikiwa kwa Mungu. Asanteni sana kwa kumsikiliza na Mungu abariki ndoa yenu. Thank you very much. Lakini naona gatosha gagu. Naona gumba manje zaidi. Kuna hili tu mkakase. Sifiwe. Kuchuku. Sifiwe. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Kwa majina mimi naita sikia nkaitwa na nyanya Mary eh. Nitendivyo nyanya Mary na napenda hiyo. Bwana asifiwe. Hapa kwa niaba ya Matoria Kadzo. Huyu Kadzo jina langu mimi ni Nemse. Sila amenioa mara ya pili hivi. Yeye kana kushu na mimi sitaki kuwa na kushu. Bwana alipe. Ameambiwa na anadhani anasikia. Nasikia kushukuru sana Lori kwa sababu ametupa heshima ya hali ya kivyake katika hii familia. Ameenda amesoma na ameona ni vyema avumilie ili atimize ule upendo ambao wana wazazi wake wamempe alipokuwa mdogo. Na kupitia hilo basi ndio akaona ni afadhali mambo yake yawe wazi. Na ametuletea kijana mzuri ambaye hana kushu. Na wetu hana kushu. Asa naomba hivyo hivyo mbaki kuwa hivyo hivyo kwa kupendana. Umeambiwa shingo haina masikio. Sikironi kikira kitu wani nizima ro. Sikironi kikira kitu wakisha nizima ro. Kwa hivyo sasa kichwa kisimee shingo lisimee masikio mpaka kamkwa basi huyo basi amemea pembe hapo. Hatupendi hayo. Wewe umekuwa msaidizi nendo kabaki msaidizi. Lakini ni wa busara. Umeambiwa hivyo. Na Sila ninapenda uwe hicho kitu ambacho umeambiwa. Na ujue kichwa chako kama kitakuwa kina function vizuri. Ni lazima uwe umelubricate hiyo shingo. Kwa hivyo kulubricate siko hapa kupiga makofi. Ukiona umezidiwa na uchungu utaenda kule barabara ya maleso kule. Ukanunue leso unipige nayo na mimi nitasikia furaha. Maana kuna mama mwingine alisema mimi bwanangu alikuwa akienda kulewa akija kichelewa. Naambia kwa nini umechelewa? Anaja samehe bibi yangu ananipa leso. Sasa hizi ameokoka. Sasa mimi hachelewi tena sipate maleso. Hasa kutetana na maleso ni lazima. Yo unategemea hivyo. Kuomba msamaha ndio kuzuri. Haya, muombane msamaha. Mtu akaona hivi, ni kweli huyu nimemwoji mwenzangu. Samehe na maisha yanaendelea. La pili la mwisho ni kwamba Kadzo unaenda kwa choni. Sima kuko kana kwala kuna afa makazo. Sima. Lakini unangirana na nambari nyingine. Na yeye sila na yangirana kuko. So sisi hatuhesabu hasara. Tunahesabu Kadzo umeenda umetuletea mjukuu mwingine. Hivi basi nimeongeza. Nimeongeza Sila ni mjukuu wangu. Na kama mimi nataka kitu kwa mjukuu wangu tafanyaje? Sila. Naona leso mbizo shumimi. Nyanya hivyo. Basi hivyo. Ndiyo mambo natakuwa yanaendelea. Na huko naenda kaongeze family. Huko taenda kukuta watu huko. Si viatu. Ni watu. Nyumba yako iwe ni ya kukaribisha. Hapo. Kwa hivyo kufanya hivyo. Watoto watakupenda, wakubwa watakupenda. Na sisi tukifika tutapendwa. Tusema Sila mnononi nyanyake amekuja, nyanyake Kadzo amekuja. Takuwa sasa, Sila umefika api, pali fulani, basi nyanyako amekuja. Takuwa ni mimi Kadzo hivyo. So, hatuja punguza, naona tumefanya plus. Na wewe nao kule umefanya plus, it is an even number. Mimi nawaombea heri, mmebarikiwa kwa miguu mkitoka, lakini mbarikiwe kazi za mikono yenu. Sasa tumemaliza chikipindi jamani. Jamani tumemaliza chikipindi mpande huu tumemaliza. Mpande huu pia tumemaliza chikipindi. Na ningetaka tu nibaki na
bwana na bi harusi nimesema mnaniekea Haligeuki harusi imetimia hivi leo vigelegele vivume hapa kwetu majaoni mpaka huko Chonyiroka siku ya leo imenara siku ya kazo na fundi pokeni pongezi zetu wapenzi Ulipeana ahadi na leo imetimia harusi leo tunayo kila lipangwalo na Mungu kwa kweli haligeuki harusi imetimia hivi leo vigelegele vivume hapa kwetu majaoni mpaka huko Chonyiroka Wazazi mama Lucia na Juma na kaka zetu Mapea na Jensi hata pia na dada yetu Kresi tuko pamoja tukichangamka na nyanya yetu nyanya Amerikazo Harusi leo imepamba moto Karibu ni ndugu na rafiki Hapa kwetu majaoni Nanyi wazazi leo wapeni Wapeni radhi watoto Lori ni kazo tuambie bye bye Sote tutakutamani Rawatakia maisha mazuri Lori ni kazo na fundi Karibu ni ndugu na rafiki Hapa kwetu majaoni Nanyi wazazi leo wapeni Wapeni radhi watoto Lori ni kazo tuambie bye bye Sote tutakutamani Rawatakia maisha mazuri Lori ni kazo na fundi Pendo ishara ya ushirika wa nyumba baina ya familia na hasa kiweko mama. Nashukuru Mungu leo familia hii ya Dr. Luciana kwa neema ya Mungu Mungu amewapa kibali ya kumsendo binti yao advocate Lorraine Kazo Mwanguru. Bwana asifiwe. Nataka nisikie makofi na vigeregere wa mama. Mtamu kwa ajili ya kumuinua bibi harusi wetu mtarajiwa Lorraine advocate. Harusi tunayo Luciana leo amefanya jambo zuri pamoja na familia kwa jumla ya kukusend off advocate Lorraine Kazo Mwanguru. Ni jambo zuri na la baraka sana kwenye familia wameona umewaheshimisha. Na sasa wamekuandalia keki
Kama nilivyotangulia kusema, kwanza keki ni ishara ya upendo na ishara ya ushirika. Kwa bahati nzuri mimi nilibahatika kuwekwa ile siku ya mahali kule Matangoni na kule Sagara. Na wazazi wamefanya jambo zuri sana. Na nilipata nafasi ya kusema na wewe. Na nilisema na wewe katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari ule wa wewe kama mama wa familia ijayo kule kwa kina Ngongo. Wazazi wanatarajia utaenda kuwa mfano bora wa upendo na ushirika. Na sasa kwa upendo huu wa keki na ushirika huu, na kuomba polepole, chukua microphone, bariki chakula chako, alafu tena utachukua kisu, uanze kukata polepole. Karibu advocate. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako wakati na majira haya tukisema ni asante kwa kutufikisha mahali hapa. Asante Mungu kwa kuenenda pamoja nasi. Tunapenda kuleta chakula hiki kilicho mbele zetu, mbele yako. Kapate kukibariki Mfalme, tupate Mungu pia kutubariki pia na sisi, tukazidi kuwa na furaha na kuwa na upendo. Na kwa haya machache naomba katika jina la Bwana Yesu Kristo niomba na kuamini. Hiyo keki, fanya tu kwa ishara, afu ile ya chini ndio utakata. Pole pole. Ehe, kwa jina la Baba. Ehe, na la Mwana. Nisikie vigelegele tena. Tena anakata kwa budget. Ha, kata sasa hiyo keki ya chini. Naomba pia best maid wake utamsaidia sasa, juu Bwana Amani naye. Tuwezi kumruhusu hapo Bwana Sila afanye mambo yake hapo, si wakati wake. Na leo mimi ndio kilanja wa zamu sasa. Paka kesho Bwana Sila atashughulika. Wakati wa DJ ukiachilia muziki polepole wa kukatia keki. Maluaga tacha
majina anaitwa Lorin Kazo, soon to be Fumbi. Na siku ya leo nimefurahi tumejumuika pamoja, it was a kuhaswa day. Imekuwa siku ya furaha, nimefurahi, tumepambwa. We have just had fun and well, nimefurahia tu kuona nyumba yetu imepambwa, watu wamefurahia, wazazi wangu wamefurahia ile heshima nimewapea. So I just want to say thank you to everyone who has showed up, because sherehe haingekuwa kama ni watu wote hawangekuwa wamefika hapa, sherehe haingekuwa. Wanasema sherehe ni watu. Kwa hivyo nashukuru kila mtu ambaye aliweza kufika mahali hapa, na pia nashukuru kwa furaha na upendo nilionyeshwa. Na also tomorrow tuko na the main day, which is the wedding day. Na it will happen at All Saints Cathedral ya Mombasa. Na nyote mwakaribishwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Mkuje witness as we exchange our vows with my very better half. And yes, I know tomorrow will be fantastic. Reception will be at Peacock. Na nyote mwakaribishwa, mje mshirikiane pamoja nasi katika shughuli hii. Mungu azidi kuwabariki na awatendee mema. I can't wait to do life with you. I love you too. Kwa majina naitwa Silas Fumbi Kudunda Ngoma. Nashukuru sana kuwa hapa siku ya leo. Siku hii ilianza na changamoto. Changamoto zilikuwa nyingi hapa mbele, nyuma, joo, rudi, lakini baadaye tukafanikiwa, tukaingia ndani na tukaanza sherehe hiyo, tukamaliza. Tumehaswa na tunashukuru sana. Tumepata mvua, kumekuwa na jua, kumekuwa na mvua, watu wamecheza, watu wametota, watu wamekula, watu wamekunywa, na tunashukuru sana kwa kila mtu mwenye amefika hapa. Tunasema asante sana. Si kwa watoto, si kwa wazazi, si kwa nyanya, si kwa piga picha, watu wa muziki, na kila mtu aliye hapa tunashukuru sana kwa kufika hapa leo. Na kesho ni kucheza kwa sana. Venye tumecheza hapa, hiyo ilikuwa ni trailer. Kesho tutacheza kutoka kanisani pale SK Cathedral, tukimaliza kanisani kucheza tukacheze tena reception pale White Peacock Mzambarauni. Yeah, na kesho ndio ile siku nitafunga kiapo niseme yes I do. Na mtazamaji wa Kishes TV, basi leo tumekuwa na siku nyingine ya kufana sana. Manake leo tumekuwa na jua, tumekuwa na mvua, zote zimekuwa zetu. Na pia tumecheza kwa sana. Kama nikucheza, tumecheza kwa sana. Tumekula keki, tumekula pilau, tumekula biriani. Na naona maharusi wetu wako tayari kwa siku ya kesho. Wako tayari kwa siku ya kesho. So nitakuwa nauliza maswali mawili matatu ili waweze kunijibu nione kama wako sawa. Lakini sijui nianze na bibi harusi ama bwana harusi. Manake bwana harusi kuna venye anajua kidogo. Sasa bibi harusi njoo hapa ndio niweze kukuuliza swali rahisi kabisa. Hebu tuambie, nini ilikupendezesha sana kwa Silas mpaka leo hii mkasema kuwa lazima leo watu wakuje wahaswe na kesho lazima harusi ifanyike? Kusema kweli, Silas nampenda kwa sababu ya moyo wake. Huyu ni mtu mwenye roho safi na mtu wa kupenda na roho moja. Hicho ndio kilinivutia kwake na kikanifanya mpaka nikakaa, nikafanya uamuzi wa kumleta huku nyumbani ajulikane. Because yes, for his personality, yes. Na Silas wasemaje kusukua mioyo hiyo yote hiyo? Unajua umeambiwa maneno mazito ndugu yangu. Yes, sasa nasikia hiyo roho. Ni kama wajua kipenda choro ni nyama, eh? Yeah. Na sasa hizi mimi akisema hivyo, mimi kila akisema hivyo nasikia tu roho yangu yaridhika kabisa. Na mimi namwambia nitazidi kumpenda hivyo hivyo na itaendelea hivyo hivyo mpaka kifo kitakapokutenganisha. Sawa sawa. So siku ya kesho, dressing code, nani aliyoinspire, nani aliyosaidia kuchagua masuala ya nguo, ama kwanza tuanze kwanza ya leo. Kwanza tuanze ya leo. Nani aliyosaidia paka naona decoration imependeza zaidi? Okay, ya leo mimi naweza sema nimekuwa dressed na The Wardrobe KE. Ni rafiki yangu ako na kampuni yake huko pande za Malindi. The Wardrobe hajaweza kufika hapa, lakini big shout out to The Wardrobe KE. Mnaweza kumpata Facebook, Instagram. Yeye ndo ameweza kunivalisha hizi zote. Hii yote inakaa hivi ni The Wardrobe KE. Ndio. Okay, na madam. Mimi naweza ongelea maybe the decorations. Yeah. Yes,
this is a traditional wedding na ni ya Kimijikenda. Kwa hivyo ndo maana tumepamba hivi na all this. Yes, and tumepamba hivi cause za Kimijikenda kwa kawaida kuna hivyo vishutu nini, so hivyo ndo wao inapambwa. Then personally I just decided to dress, siku decide to dress na hivyo vihando vya kawaida. I just wanted to be different. Yes, but yes, hivyo ndo niliamua tu. Mimi nilishonewa yangu Nairobi, sitaki kuwauza. Wanake si marafiki zangu. Okay. Eh. Ah, sawa, swali lingine. Sana wapi? Fast kabisa. Fast kabisa. Tulipatana huko. Eh? Tulipatana huko. Eh, si unaona mtaa ni kule na hapa. Wapo ni kwao ama. Tulipatana kulikuwa na michezo katika shule ya huko juu Shanzu. Na niliweza kumuona hapo na kutoka hapo process ikaanza pole pole mpaka tumefikia. So nani alianza? Nani kama alianza kuona mwenzake kama wewe ndio alikuwa eagle eye yani. Unayemhoji tayari unajua sasa, unajua issue ni wewe mwenyewe, angalia huyu msichana akipita hapa. Eh? Unajua ni machuma ngapi anamwona? Sasa yeye nilimuona na mimi nikasema hapa lazima nitafika. Thank you so much. Thank you so much. Mengi tutauliza kesho. Sawa? Aha, kama ulivyosikia basi kutoka kwa bi harusi na bwana harusi mtarajiwa. Manake wako kwa masaa machache sana ili waweze kufanikiwa kesho, waweze kufanikisha siku yao. Nakwambia itakuwa ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi ambayo tunaenda kuwahudhuria harusi. Kwa hivyo basi tutakuwa tunakuletea matukio yote kwa ujumla. Kumbuka hii ni Chishes TV, tutakujuza kila wakati. Kumbuka kesho ndio siku ya siku. Kesho ndio ile siku ya harusi. Kesho ndio ile siku Silas atakuwa anaunganishwa na Lorraine kwa ile harusi yao.